Mambo vipi, shogel bless Nitila again, mbarikiwa. Na katika vitu ambavyo huwa na enjoy kuviona katika tasnia ni kuona watoto wa kike wanafanya vitu massive. Huyo hapa moja hapo anafanya noma sana kwenye game. Mambo vipi tana? Oh, massive manake ni vitu vikubwa. Okay. Asante. Unajisikiaje? Najisikia raha sana, nasikia poa. Okay. Mimi hapa nataka niongee na wewe katika kofia mbili. Ya kwanza mshindi wa bingwa. Mm. Lakini ya pili kama rap ambaye anafanya noma. Tuanzie kwenye ushindi wa bingwa. Imekupa kitu gani na imekuongezea kitu gani katika maisha yako? Asa kama hivi mpenzi wangu unaniuliza mshindi wa bingwa, tayari mimi niko tofauti na marappers wengine, wasanii wengine, ni tayari niko tofauti. Sasa hivi niko sawa na wale wasanii ambao labda wa Nimandinga. Mm-hmm. Nakutana na Sheli, Monica Pita, oi pipi, Lunya pipi, ndio hivyo yani. Nimekuwa mtu tofauti. Imeniongezea kwa namna moja au nyingine, nimekuwa na heshima kidogo yani. Alafu pia nimekuwa kwa sababu gari, nimeshinda gari. Gari ni maintenance, inabidi ufanye mambo ya service, uweke mafuta, ufanyaje. Kwa hiyo nimekuwa kiakili, sasa hivi ni majukumu yameongezeka, lakini pia jina limezidi kukua. Okay. Yeah. Hongera sana. Shukrani sana. Kwenye upande wa muziki wako, so far tunasikiaga wasichana wengi wanasema mimi nakutana na changamoto nyingi, na wasichana wengi wanakutana nazo. Wewe binafsi ukikutana na changamoto kama hizo, hasa kutongozwa na maproducer ama watangazaji, unataka play wimbo wako na ma DJs hivyo, wewe una deal nazo vipi? Mimi huwa siko serious kabisa. Mtu akiniletea mapenzi, mimi siwezi nikawa serious. Kwenye kazi ni kazi, kwenye mapenzi ni mapenzi. Of course kuna wengine wanakuwa na mapenzi ya kweli, wanataka mahusiano, lakini mimi kwenye swala la kazi I say sinaga mchezo. Yaani sina mchezo, whether iwe ni producer, iwe ni production ya video, iwe labda ni manager, iwe na ni mtu yoyote. Afu uzuri ni kwamba mimi niko kwenye management ya Kili Records. Kwa hiyo inanilinda. Inanilinda kwa sababu mimi nikienda kurekodi nyimbo yangu, mimi na rekodi kwenye record label yangu yetu. Okay. Na rekodi nyumbani kabisa. Hamna ekaeka, hata mtu anayekuja inabidi kwanza niheshimu. Nice. Tana kapaki gari nje. Unamwanzia wapi? Lakini changamoto kwa watoto wa kike zipo nyingi sana. Lakini kwangu mimi most of the time siko serious sana, mtu akiniambia maswala ya mapenzi afu tunafanya kazi. Okay. Yeah. Hivi itatokea tutapata ngoma yako wewe na Barbie Mia tena? Ukimi. Mbona umekaa kimya? I have nothing to say my guy. Why? Tulipenda sana combination yenu. Yaani mimi binafsi nilikuwa shabiki yenu wa ile combination, lakini kuona haipo tena ukitegemea nyinyi ni watoto wa kike. Tulitegemea kwamba ingekuwa so powerful, ingewa inspire watu wengi, lakini haijawa hivyo. No comment. No comment. I cannot talk. Yani siwezi kuongea lolote kusana hili swala. Niko nje ya uwezo wangu. Kwa sababu ukizungumzia female gang ni niseme ni combination ambayo imetengenezwa na Kili. Yeah. Kili Records. So kila kitu kinachoendelea manake ni record label. Mm-hmm. Au niseme ni meneja wangu ndio inabidi aongelee. Hata nilikuwa kwenye interview ndani. Mm-hmm. Alikuwa anaojua meneja from Denmark. Mm-hmm. Akasema kwamba kwa sasa hivi, mm-hmm, sidhani kama ni wakati mzuri sana kuongelea hili swala. Siko kwenye nafasi nzuri sana ya kuongelea hili swala. Mm-hmm. Yeah, lakini mimi niko sawa, niko poa na naendelea ku release ngoma. Yeah. Hongera. Asante. Mkali wenu mfema. Mgeni sijaongea naye siku nyingi. Why? Na tulijua mimi nilikuwa najua nyie watu mpo kwenye mahusiano. Hapana, mimi mahusiano yangu siwezi kutangaza. Yaani mimi ukiniona kwenye mahusiano yangu mpenzi, mm-hmm, ni personal. Yaani utaniona tu tana kapita pale na mtu au labda ni siwezi kuanika mahusiano yangu. Mkali wenu alikuwa anadanganya watu. Mkali wenu si comedian. Mkali wenu anatania watu. Mlikubaliana? Hapana, mimi sijakubaliana naye chochote. Alivyokuwa anasema hivyo kuna namna labda ilikuwa na kuaffect wewe kwenye mahusiano yako. Hapana, kwa sababu sina mahusiano, ilikuwa haina effect. Ila nilikuwa nakasirika kitu kimoja kwa sababu alikuwa kama yani tayari inatengenezwa picha kwamba mimi niko kwenye mahusiano na mtu fulani wakati siko kwenye mahusiano naye. Mm-hmm. Lakini ni mtu ambaye namkubali sana, nampenda, tulikuwa wote bingwa. Ni mwanangu sana, tunaweza tukakaa hivi tukaongea. Zetu ni mbea. Okay. Anaongea umbea sana na mimi napenda kusikiza umbea. Mm-hmm. Kwa hiyo ni mwanangu sana, lakini kwenye swala mahusiano, mm-hmm, hapana. Okay. Yeah. Sawa. Ni msanii gani ambaye unatamani sana kufanya naye kazi sasa hivi? Niwe mkweli? Yeah.
Zuchu. Oh. Yes. Okay. Kwa nini Zuchu? Kwa sababu ni msichana ambaye anafanya kazi nzuri sana. Mm-hmm. Yes, lakini pia ameonyesha kuwa na moyo mkubwa sana. La, na kila kitu anachokifanya ana yani nimeona ni mtu ambaye yuko serious sana na kazi. Mm-hmm. Apart from Zuchu, naweza nikasema Young Lunya. Okay. Yes. Waambie neno moja hawa, Zuchu na Young Lunya ikitokea wanaangalia hii video. Yeah. Mimi bwana nipende tu kuwapongeza kwa sababu wanafanya kazi nzuri sana, lakini pia ni watu ambao wanarushwa sana maneno. Okay. Na siku zote mti wenye matunda ndio unakuwa unapigwa mawe sana. So waendelee kufanya kazi, lakini pia kama mkiona interview, nifikirieni. Na mbagolabo. Sawa. Thank you for sana for your time, Tana. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.